Misionari, mimi na wewe, mimi na wewe, wamisionari, wamisionari, mimi na wewe, mimi na wewe, wamisionari. Mpendwa mtazamaji, waliopo mbele yako ni watoto wa Utoto Mtakatifu kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji iliyopo Makongorosi, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Watoto hawa wamekuletea leo kipindi cha maswali na majibu, lakini pia maswali haya ambao watakuwa wakiulizana, ambao wataulizwa watajibu kuonyesha ufundi wao katika kuijua Biblia Takatifu. Kama nilivyokualika, watoto hawa wataanza kuleta kwanza maswali na majibu, ambapo wataulizwa. Nani mtakayekuwa anauliza? Ni mimi Frateli Ayubu Polycarp Mashikili, mseminari wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nini ambayo yapo kwenye Biblia? Watoto wazuri, Biblia ni nini? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Melgodi, natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Jibu ni Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa kwa mikono ya wanadamu na uongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Hebu tujue sasa, Biblia imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Debora Good. Nimetoka parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni Biblia ina sehemu kuu mbili ambazo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Hebu tuambieni kwanza, Biblia ina jumla ya vitabu vingapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Anita Christian Konga. Nimetokea parokia ya Mtakatifu Yohana Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni Biblia ina vitabu 72 au 73. Tupigie makofi ya watoto. Watoto wanampenda Yesu. Wa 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 wa. Je, ni kwa nini viwe 72 au 73? Ehe, safi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Patricia Mustafa. Nimetokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni kwa sababu kijumlisha kwa pamoja bila kukitenga kitabu cha nabii Yeremia na kitabu cha Maombolezo unapata vitabu 72. Na kumbe ukivitenga unapata vitabu 73. Nani ni mwandishi wa Biblia? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Consolata Festo, natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni mwandishi wa Biblia ni Mungu mwenyewe kupitia mwanadamu. Tumsifu Yesu. Agano la Kale, watoto wazuri, lina vitabu vingapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Eva Abel, kutokea parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Jibu ni Agano la Kale lina jumla ya vitabu 45 au 46. Watoto wanampenda Yesu. Wa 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 wa. Je, Agano la Kale limegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Bibu Martin, natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni Agano la Kale limegawanyika katika sehemu kuu nne ambazo ni vitabu vya Musa, vitabu vya historia, vitabu vya hekima na vitabu vya manabii. Tumsifu Yesu Kristu. Katika Agano Jipya kuna vitabu vingapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Martina Malo, natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27. Agano Jipya limegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Gaudens Christian, nimetokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Agano Jipya lina jumla ya
lina jumla ya mambo manne ambayo ni Injili, kitabu cha historia, nyaraka na kitabu cha manabii. Tumtukufu watoto. Watoto wanampenda Yesu. Wa. Vitabu vingapi ni vya Injili? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina naitwa Rehema Kevin. Natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni vitabu vinne ni vya Injili. Moja, Injili ya Mathayo. Mbili, Injili ya Marko. Tatu, Injili ya Luka. Nne, Injili ya Yohane. Asante. Kitabu cha historia ni kipi? Watoto wote kwa pamoja. Kitabu cha historia ni Matendo ya Mitume. Mjipigie makofi ya watoto. Watoto wanampenda Yesu. Wa. Unaweza kuniambia nyaraka zipo ngapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Timo Dismas. Natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni nyaraka zipo 21. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Daudi Andrea. Nimetokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni kitabu cha kinabii ni Ufunuo wa Yohane. Watoto wanampenda Yesu. Wa. Zipi zinaitwa Injili ndugu? Zinazoitwa Injili ndugu ni Injili ya Mathayo, Injili ndugu. Kwa sababu zinaifanana katika mambo mengi. Hebu kwanza uniambie, ni alama zipi ambazo zinatambulisha injili hizi nne? Tuanze na Injili ya Mathayo, inatambulishwa na nini? Injili ya Mathayo inatambulishwa na sura ya binadamu. Safi kabisa. Sasa Injili ya Marko inatambulishwa na nini? Injili ya Marko inatambulishwa na simba. Injili ya Luka inatambulishwa na nini? Injili ya Luka inatambulishwa na ng'ombe. Injili ya Yohane inatambulishwa na nini? Kofi ya watoto. Watoto wanampenda Yesu. Wa. Injili maana yake nini? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Emmanuel Josephat. Natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongosi. Jibu ni injili ni habari njema. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Asanteni. Asante sana mtoto mzuri kwa majibu mazuri kabisa, lakini nataka kwenye swali la mwisho niwatege. Kuna injili ngapi na wainjili wangapi? Kuna injili ngapi na wainjili wangapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Patricia Mustafa. Natokea parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Makongorosi. Jibu ni kuna injili moja na wainjili wanne ambao ni mwinjili Mathayo, mwinjili Marko, mwinjili Luka na mwinjili Yohane. Tumpigie makofi kama tulivyomwaahidi. Watoto wanampenda
Yesu.